Sorry, so first of that was a lion. You see this beautiful house. You got them zoo, una record it too. Una record, yeah? Una record it too. Na hey, ukiwa na nyumba eh. Ukiwa na beautiful house kama hizi, una record it too. My friend. Take me because I'm zoo too. Bado inaendelea ku record. Una record it. Wenyewe alisema hatutaenda mbali. Hapa ni wapi? Mwalimu wa man. Mwalimu hatuna mbali. Hapa ni wapi? Lakini ningejua ningeendea simu yangu bana. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu man acha hatuna mbali. Angalia, uona hapa ni wapi? Hapa ni wapi? What is this? No. Bana lazima na ningefanya live nyingine bana. Bwana. Ah, unapigiwa. Mtu ameharibu video bana. Yule Ivan. Nani huyo? Ni mwangu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mbaka hizo ni milango. Hii ni milango. Hebu. Hiyo na hii tumtu wangu na hii. Hii na ngoja na hii ndio gani sana kwa. Ugo tunafanya interview nyingine kali sana ya podcast. We are finding. Yani mtu mmoja kumfind tu. Yeah. Tumekuja kufind tu. Eh bana. Ni kuna vitu delicious bwana. Kitchen na beautiful apartment bwana. Hapa ni Marekani bwana, watu jue ni hivyo tu. Watoto wanawadanganya, watoto kwa yuko. Ile yetu. Hapa watoto wakua api hapa, si Marekani ni. Kwa Marekani tunapiga vetu. Hapa ni video tu badwana. Ndegi, mipandwa hiyo. Mipandwa hiyo.